Wewe lakini beaki mimi hii story yako ya kushinda hapo hivi unanyambia tu kamusodo nikushika sijui kamusodo. Ah wewe si utengeneze bila kupiga. Sasa kamusodo ndio nini tena? Wewe yake yenyewe utanyonyesha maneno wewe. Ouch! Ah nini? Not as javutas. Sinime nini tu kidogo. Ama ni wacha nifanyaje juu naona nikaa zinakata kushikana cha nieke twist. Si ndio? Bebu unapenda Mungu? Kwa nini? Bwacha leo tu confirm kwa unampenda. Mungu Yesu Shetani. Mungu Yesu Shetani. Mungu Yesu Shetani kai. Babe. Acha ujinga sadi unanishtua. Ah babe. Ngoja tonei. Queen Elizabeth Queen Mashonde. Queen Elizabeth Queen Mashonde. Queen. And you're my queen. Si unajua. Lakini wewe ni queen unapenda Shetani. Ah. Kusumbua. Ini wewe fanyaje? Si. Hebu twende ni bayeshpo. Yeah, twende tukafanye tukamalize hiyo shughuli. Alafu sasa tukamrantua maji, si ndio? Alafu ni baye ile wig nilikwambia. Haina noma. Lakini hata kika hivyo bado ndo una kafiti. Hapana, mimi hautanichocha. Twende tuanze. Next time, sasa hizi vitu zote gari katapotea. Bwana, hizi masuala tutakuwa tunaenda azitakuwa. Bae relax na kuonyesha. Hizi ni vitu tutakuwa tunafanya. Na ni bea kuku. Ai, wewe ni kangox, pia kangox utakula nini? Mambo ya kuku. Guys, mimi nimekuja kutembea hapa ni asuka. Iti yangu ni ya kawaida. Kuna ndele asanti, pia una kabuzuri. Sama. Siku mingi mama. Gaya ujai kujata family meeting. Tulikuanga nule anti wa US akakam. And then walikuwa na meeting, akuja na watu wake, akona pesa. Ah, siku mingi tu. Na vile sasa si tunaendelea. Aliacha maringo. Si unajua tu lazima, pesa lazima mtu. Mtu akiwa na pesa lazima akue na maringo. Gaya. Mimi niko salama. Eh, nimekuja kutembea tu huku. Na mimi pia mimi niko nimekuja kutembea. Kwani mnajuana aje? Unikuzo. Eh? Uni kazini yangu. Kazini yako, kazini yangu, ni kazini yangu. Nimesikia nika nyinyi ni mabeste but uni kazini yangu. Achana uhusa zingine ya uchizi, uni be. Be? Nafsi uni Uzo. Uni boyfriend yangu tuko na relationship ah, na yeye. Ngoja. Kenya na try kusema hapa. Uni kazini yangu said your mother wewe ni kazini. Hebu get yourself together. Niangalia mimi nakaa kazini yako. Mimi ni kazini yako. Hapana mimi na yeye tumekuwa in a relationship. Unanishika nini? Babe kwa nini naendelea? Uni be, nimemdate for 2 years now. Hapana mimi niko in a relationship na yeye. Unaniguza nini wewe? Kwani what's contradicting hapa? Chiki azi. Watana na nikama kama zako. Mimi watana nikama kama zako. So mimi nina shida nimekupigia simu kwa nyumba hauwezi shika. I've been texting you. Na kutumia hadi memes shikwekwe ndio ucheke. Na kutumia hadi memes za mapenzi. Mimi najitolea hata kwa maisha yako mimi siwezi kukuchekesha, right? Mimi I give my all. Yani mimi najipeanisha kwako. Na kupenda with all my heart. Wewe unakuja kunicheat hapa na kazi yangu. We, blood is thicker than water. Hey. Mama, what?